amina tumsifu yesu kristo wapendwa ah, mimi ni mchungaji pasta charles songoro niko hapa sehemu za bara mazingira ndiyo hayo ni jioni kumenyeshanyesha kidogo kuna baridi ningependa leo ni kupeleke katika ufunuo wa roho kuna mambo ambayo tunayasikia katika biblia lakini yana ufunuo wake katika roho ningependa tu nisikize jioni ya leo unaweza kupata kitu ufunuo wa roho waneno chumvi je chumvi inamaanisha nini katika bibilia je chumvi inawakilisha nini katika bibilia kwa sababu bibilia imetaja chumvi mara nyingi sana kuanzia gano la kale lakini wengi wetu hatukuwa tunaelewa chumvi ni nini ila nataka nikupeleke kwa gano la kale alafu kisha tukitoka kwa gano la kale nikupeleke kwa ufunuo wa roho tupate kuijua chumvi ni nini tembea nami mpendwa jina ni charles songoro nipate kwa youtube servant charles songoro atuateule tv or um, beroya media utanipata hapo na the true gospel to the world pia niko hapo utapata mahubiri yangu ninataka kwenda kwa mambo ya walawi mbili mstari wa kumi na tatu nitasoma tu ili tuangalie chumvi ni nini kutoka mwanzo chumvi inawakilisha nini ama chumvi inaashiria nini kwa sababu watumishi wengi wanatumia chumvi fizikali hata leo makanisani kuuzia watu kwamba chumvi ilitumika kwa biblia kwa hiyo na wao watumie wachukue wakatumie maana chumvi inasaidia katika kufukuza mapepo lakini chumvi inamaanisha nini hebu wacha twende kwa bibilia mambo ya walawi na tatu bibilia yangu inasema hivi tena kila toleo la sadaka yako ya unga utalitia chumvi wala usiache sadaka yako ya unga kupungukiwa na chumvi ya agano la mungu wako utatoa chumvi pamoja na matoleo yako yote hebu tuanze tena tena kila toleo la sadaka yako ya unga utalitia chumvi hebu niambie leo siku hizi za leo unaweza kuchukua unga ukaitia chumvi na ukapika sima ukala hebu niambie hii chumvi ni nini hii wala usiache sadaka yako ya unga kupungukiwa na chumvi ya agano la mungu yani sadaka yako isipungukiwe na sadaka yako ya unga isipungukiwe na chumvi ya agano la mungu yani kuna, kuna chumvi ya agano la mungu hii ni chumvi gani hii alafu inamalizia na kusema utatoa chumvi pamoja na toleo yako yote utatoa chumvi hii chumvi ni ipi utakayoitoa hii eh? mimi naona hii chumvi inasimamia kitu wacha tusonge kidogo lakini hapo imekueleza utatoa chumvi hii ni kumaanisha utatoa roho yako pamoja na sadaka yako bibilia inatuambia kwamba sadaka ya kwanza ya mtu ni roho yake ndio atoe vitu vya nje sasa utatoa chumvi pamoja na sadaka yako ya nje hii chumvi inasimamia nini wacha twende kwa andiko la wafalme tutasoma wafalme nafikiri wafalme uh, wa kwanza uh, wafalme tuande kwa wafalme wa kwanza tu neno chumvi limetumika pale ningependa tu utembee pamoja nami wafalme wa kwanza hiyo sio wafalme wa pili mbili twende kwa wafalme wa pili mbili uh, nafikiri kuna kitu utapata wafalme wa pili mbili kuanzia mstari wa wakmat hebu nisikize vizuri wafalme wa pili bl kuanzia kumnatis huyu ni elisha maandiko anasema watu wa mji wakamwambia elisha angalia twakusihi mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapoza akasema nileteeni chombo kipya mtie chumvi ndani yake wakamletea akatoka akaenda mpaka chemichemi chemi ya maji akatupa ile chumvi humo ndani akasema bwana asema hivi nimeyaponya maji haya watu wa mji wakamfata elia wakamwambia ni kweli eh? kuna chemichemi ya, ya, ya maji pale lakini maji hayo yanapooza eh? sasa tufanyeje hmm? mahali ambapo kuna chemichemi chemi siku za leo chemichemi ni maji na maji nilikwisha kuwafunulia siku za nyuma kwamba maji inasimamia neno mahali ambapo kuna chemichemi ni kanisani sasa kulikuwa na mahali ambapo kuna chemichemi kulikuwa na mahali watu wanakusanyika lakini hapo mahali watu hawaponi hilo neno wanalosomewa hayo maji wanayokunywa haiwaponyi ndiposa wakamwendea elisha wakamwambia hapa kuna shida hapa elisha akawambia ileteni chumvi hii chumvi inamaanisha nini chumvi inasimamia roho mtakatifu wakati utakubali kutawaliwa na roho mtakatifu ambayo ndiyo chumvi inayozungumziwa hapa basi utapona na hautakuwa ukisoma bibilia ikiwa unapooza nimewaambieni siku za nyuma wakorintho wa pili tatu sita inazungumzia neno kavu neno linaua lakini roho inauisha hii chemichemi ama hili kanisa lilikuwa linahubiri neno kavu lakini Elia akawambia someni neno wekeni roho mtakatifu ila elisha ni nabii anayezungumzia mambo yanayokuja mambo haya ndiyo yanatimia leo huu ulikuwa ni unabii chombo kipya ni wewe wakati unamkubali yesu kristo siku za leo unafanywa kuwa chombo kipya chemichemi ni kanisa maji ni neno na kufunulia haya mambo ili unaposoma bibilia ukapate kuelewa roho mtakatifu akiingia kanisani roho mtakatifu akiingia kwenye neno unalosoma basi hutapoza wewe ukisoma neno unaelewa na unasonga mbele chumvi hapa inasimamia roho mtakatifu chemichemi ya maji ni neno na kupooza ni kusoma neno kavu unaangamia lakini ukimkubali roho mtakatifu akutawale mambo itakuwa sawa wacha nisome andiko lingine ambalo ah, nitakwenda nalo twende kwa mathayo sasa mathayo tano kumi na tatu mathayo tano kumi na tatu nafkiri tutaenda vizuri mathayo tano kumi na tatu ah, mathayo tano tatu inasemaje mathayo tano kumi na tatu inasema hivi 妮妮。